Mambo vipi? Ni siku nyingine tena. Ni matumaini yangu uko poa, uko fresh kabisa. Ni matumaini yangu mzima wa afya. Leo nakwenda kukuonesha jinsi ya kutengeneza barafu kama unavyoziona hizi hapo. Tamu sana na za laini mno. Barafu hizi ni nzuri, tamu sana kwa matumizi ya biashara na matumizi ya nyumbani. Kwanza kabisa unatakiwa kuwa na maziwa. Unatakiwa kuwa na rangi yoyote unaopenda. Pia unatakiwa kuwa na iliki na vanilla, ubuyu, unga wa ubuyu. Unatakiwa na uchekecha kwanza uwe wa laini, maana unakuwa na viuchafu afu na sukari. Vitu kama alafu ni sawa. Unatakiwa kuwa na CMC. Hiyo CMC kazi yake ni kufanya barafu zinakuwa za laini, zinaganda lakini zinakuwa za laini. Unaanza hivi kuweka sukari kutokana na ujazo wako unaohitaji. Alafu unaweka na CMC. Zingatia kuweka sukari pamoja na CMC ili utakapoanza kuvichanganya viweze kupata mchanganyiko mzuri. Otherwise ukija kuweka CMC baadaye ushaweka maji, vitakuwa vina mabonge, vitajibomba. Kisha utaweka unga wa ubuyu, alafu utaanza kuvichanganya taratibu. Utavichanganya, utaweka iliki pia, na yenyewe utaikoroga, utachanganya vipate kuchanganyika kuwa kitu kimoja. Utaweka na maji kidogo, utakoroga ili upate kimiminika kizito. Usisahau kusubscribe. Nionyeshe support yako, nionyeshe upendo kwa kusubscribe. Itakuwa bomba sana. Subscribe ili upate kuona video zangu zingine ninazotoa kila siku. Baada ya kuroga utaongeza maziwa. Maziwa yangu ni mazuri sana, kama unavyoona haya maziwa pure kabisa. Nimeyapata kutoka kwa mfugaji, ni mazito, hayana maji. Mazuri sana. Unakoroga hivyo ili upate kimiminika kilichokuwa kizuri. Utaongeza kutokana na ujazo wako ulivyochanganya. Mimi hapo nitumia sukari nusu, nikaigawa mara mbili, sukari robo sukari, kwa sababu nilikuwa sitaki barafu ziwe nyingi sana. Nataka barafu chache tu kwa ajili ya kuwaonesha. Kwanza huwa natengeneza nyingi, lakini kwenye hii video nimetengeneza chache ili nifanye kwa ufanisi zaidi, mpate kunielewa. Unaona kimiminika changu kinakuwa kizito. Kuna link yangu ya WhatsApp nitaweka hapo under description box. Utaweza kubonyeza hiyo link ukaniuliza chochote WhatsApp, nitakujibu. Pia tunaweza kufanya save. Ukaona status zangu, nikaona status zako. Hakuna matata. Kuna link itaweka kwenye comment section. Pia ukiwa kama unataka comment pia utaona kuna link yangu ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza hapo na kuja WhatsApp direct. Tuna chat huko. Unauliza chochote unachotaka kujifunza zaidi kutoka kwangu. Karibu, usione ni shy. Utaongeza vanilla inasaidia kuongeza taste tofauti. Barafu zinakuwa zinanukia, zinakuwa unique. Yaani mimi napendaga tengeneza vitu vyangu viwe expensive kidogo, viwe tofauti na wenzangu, yani viwe tofauti. Ndo kasumba yangu, ndio nilivyo. Huwa napenda kutengeneza vitu katika ubora wa hali ya juu. Bora nipate faida kidogo, lakini kitu kiwe kizuri.
Rangi unaweza kuweka rangi yoyote, unaopenda. Wengine wanachanganyia rangi tofauti, ila mimi nimependa hizo zina rangi ya pink, maana zina maziwa. Kwa ukiweka rangi ya pink hivyo afu na maziwa, zinakuwa zinamvutia mtu kula. Baada ya kukoroga zako hivyo, unachuja kuondoa vile vipunje vya viungo vyako vya kwenye unga wa ubuyu vilivyobakia na kwenye iliki. Unachuja. Baada ya kuchuja, utaanza kufunga taratibu. Unafunga taratibu kwa kurelax, usiwe na mpapara. Unahakikisha bafu zako umezibana vizuri, umezikaza ili ziwe na shape nzuri. Usisahau kusubscribe. Bonyeza subscribe button, nimeweka under description box kwenye sanduku la maelezo hapo chini. Nimeweka, unaweza kubonyeza hiyo link, itakuleta WhatsApp. Tutauliza chochote, tutachat, hakuna matata. Pia unaweza kuview status zangu, kuona bidhaa zangu tofauti. Usisahau kunifollow Instagram, natumia username ya KULKID, YouTube, Instagram, TikTok. Ni follow kwa username ya KULKID. Pia unaweza kufollow brand yangu KULKID Fashion Store. Ingia Instagram, Facebook, like page, andika KULKID Fashion Store, like hiyo page. Pia unaweza kuingia Instagram ukaandika KULKID Fashion Store, utaona bidhaa zangu nazouza. Pia kuna bidhaa zingine zinakuja mara kwa mara, kwa hiyo huenda zilizopo zisikufutia, lakini ukiwa umefollow page kuna bidhaa zitakuja wakati mwingine zinaweza kukufaa zaidi. Endelea kufunga taratibu. Nimetumia keni ili visiwe vinanimwagikia mikononi, maana nakuaga naona kama vinateleza na kwa sijisikii vizuri. Ndio maana natumia keni kujaza umeli, vinaingia tu ndani na vibana. Wengine wanatumiaga vikombe tu na mfuko, sema nakuwa kama na vinakumwagikia mikononi. Na kusisitizia, usisite kusubscribe. Bonyeza subscribe button pamoja na kengele yake ili uweze kupata notification, uweze kupata taarifa kila napotoa new video, kila napo release new video unapewa taarifa, unapata kuiona kwa wakati. Na ishuka hizo, hakuna matata. Nimefunga mpaka kimeisha chote, kimiminika changu kimeisha.
Barafu hizi ni tamu sana, tamu. Baada ya kumaliza kuzifunga, unaenda kuziweka zako kwenye freezer. Ndani ya masaa kadhaa zinakuwa zimeganda. Zinaganda lakini zinakuwa za laini, sio hazikakamai sana, zinaganda lakini zinakuwa za laini. Ndio kazi ya CMC. CMC inasaidia barafu kuganda lakini zinakuwa sio ngumu, zinakuwa za laini, hazimsumbui mlaji. Zinakuwa tamu sana. Karibu, usisahau kusubscribe kwa video zingine. I'm out.